Siasa ya upinzani tusikubali. Nimesikia tena mtu mwingine amesema. I want to thank you first of all watu wa Malava. Wakati wameitisha mambo ile ingine, mambo inaitwa maandamano, watu wa Malava tulisema hapana. Sitaka tufanya kazi kwa shamba. Ningependa kuuliza wewe. Mtu akisema hatu kuna maandamano. Wewe ukae kwa nyumba, bibi yako akae kwa nyumba, watoto wako wakae kwa nyumba. Nani atawaletea chakula kwa hiyo nyumba? Mumesikia hata watu ambao wametusumbua hapa. Yaani bandu bali nje bandu ODM. Bandu bali nje bari DAP. Hata musumbulange nywe. Bakanzo kulirira no bari mheshimiwa Malulu nende Kevin tupeleka kwa ru kwa rutu. Kuwaambia tu nyinyi mkuu watulivu kwa wakati huu. Kuna mtu amesema hapa atikio upinzani utaumia. Mimi ni mmoja wao. Huyo waparanya, sisi tulikuwa wajeuri hapa Malava. Tukaleta upinzani. Sasa waparanya kuna kitu alifanya Malava kwa maana alipata sisi ni jeuri, sisi ni wapinzani. Akafanya miaka 10 akaenda. Tumeamua wakati huu mambo upinzani kwa jamaa anaitwa Barasa Fernandez hapana. Tena ningependa kuwaomba huyu Ruto na huyu Rikiji. Sisi tukae tu karibu kwa watu tukule vitu. Na vitu ya kukula ni maendeleo, sio kitu ingine haswa. Siasa ndio maisha. Lakini tukitaka kujua siasa ndio maisha, rekodi yetu yenye tunatembea nayo tukiwa kwa ofisi ndio inatakana nyinyi muamue kwamba inaweza durudisha ama isidurudisha. Lakini sisi wenye tuko kwa viti, tusiangalie vyama, tusiangalie sijui mrengo ya nini na nini, ya Azimio, ya Kani, ya Kenya Kwanza. Sisi tulichakuliwa tubadilishe maisha ya wananchi. Na kama tunaweza shikana na mikono maisha ya watu ibadilike, hapo mimi ndio nitaendea.